Agara kundi ya koso. Ivan agara kundi ya koso. Agara mwane. Don't fight him. Kiruacha agara kutwa rako. Bambi kamwebaza abivane weba yakujja wafa mkama kwenu kusana ye. Kama kwa junafya ya gara kumara kumusa na akwa mato. Amuwechi. Akwe moto kawa kufiki. Amuwe moto, aino muwe motoka, akufugire nga mu motoka. Kubanga gwe mukyala we. Anti, daddy wa mugambi nina kuchira. Nanti. Uwete satese. Nanti. Mkuchimedi. Gendo mkwate ko Asia. Mkuchimedi. Oria we fula fula. Mkuchimedi. Simanyi na. Eri mukama. Ivan, I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the Why? I am serious. Hey. Don't get you. Yes. He's a runner. Is he what? Is a what? He's a runner. Uncle, Moncana, Mazin, listen, you can die. The Kalikan, the Kua. Naye. Chali za tenye zo sana na mnanga mazo kutuwa. Asia, fetu kuchimale ilo. Asia sana na kutute mnange. Don't fight it. Na eji wa gambie Ivan inti mge ogenda batu wala wabili yene Charles. Chitufu. Kwa nganze jo sabadeo. Nato wabadeo, wajito wazza wapo nao. Anti, anti wuzi mnange. Banobo nabazu saa kudavye. Kali nsonyiwa. Linda kugenda mubu zimu tukati naba kugenda. Fete tu ina motoka. Mujirina na yamu kama aba wachiti wachirabika. Kati ala nabada inecha kubuza. Wachi wagambi ugenda tukwa alawa hili ze nechalisi. Wachi ugenda batu alawa hili nechalisi. Atenga guliomu. Ankara na ndeko kunyiga. Nze ndeko kunyiga?